naona hiyo ni mafuta, hii ni brake. Kaka nyanga brake kwanza. The tire is learning how to drive. Wee, hile ni hand brake. Kanyanga hiyo ni brake. Kanyanga brake, sababu kitoa hand brake. Hiyo ni brake, kanyanga. Kitoa hand brake. Kanyanga na nguvu, umetoa? Wee, wacha kwenda, ujatoa nini? Zai. Unaona, that's what you have to do. You have to go to school. Na unakanyanga sana. That mafuta you go slowly. That is brake. Okay, mom, then. Handbrake, ujatua duta, it's risky. Ushatua handbrake, nasema hapa ujaeka D. But ukieka D, usiachilie mafuta hivo. Pole pole, mbuta. Hivo, kanyanga pole pole. Hai, kanyanga ni nabuku. Pole pole, kanyanga brake. Kanyanga brake, you check here, both sides. Unaona hiyo brake, enda pole pole. Straight. Paka kwale watoto, enda hivyo tu speed hiyo, usiongeche speed. Hafu, hiyo the same leg is the one that takes brakes. Hee. Na wakaya ya brake, hiyo leg. Hey! Two legs, buta. Hey, one leg. Jesus. One leg. Hizi manyo manyo ndio naendesha na mguu mbili. Unatoa mguu kwa mafuta unaenda kwa brake. Unatoa unaenda kwa brake. Wewe mzee, angalia. You can see both nyuma. Sasa hiyo ndio. Kuna kanyanga brake kidogo. Unaacha mguu kwa mafuta. Hapita hapa kani. Kanyanga brakes. Unaona hii gari? Sasa weka. Hata hakati. Nzuri. Haya. Huyu. Gari ni nzuri. First of all. Honors wezi. Sasa. Kwa kwa driving kwanza. Don't be a driver because you say your friend driving. Not to be driving. Unaona ujiti pima